Will take care of itself. Maana kesho itajishughulikia. Each day has enough trouble of its own. Kila siku iko na shida zake. You know the way to where I'm going. Nyinyi mwajua njia ninayoenda. For I am the way. Maana mimi ndiye njia. The truth and the life. Ukweli na uzima. No one comes to the Father. Hakuna ajaye kwa Baba. Except through. Ila kwa mimi. Hello? Hello? No! No, Eddie! Let me go! I can't get you to call. No, Eddie! Yes! No, Eddie! Yes! Teacher! This woman has committed adultery. Mwalimu huyu mwanamke amefanya uzinzi. And now she's been caught in the very act. Na sasa tazama, amepatikana akifanya uzinzi. And now in the law, na unajua sheria, of Moses commanded us to stone such women. Sheria ya Musa inasema, tupige mawe kama huyu. Now what do you say? Sasa, mwalimu unasema nini? Unasema nini mwalimu? Let he who is without sin be the first to cast a stone at her. Hebu aliye hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Mwanamke? Mwanamke? Where are your accusers? Walio kustaki wako wapi? Did not even one of them condemn you? Hakuna hata mmoja anayekuhukumu? Hakuna hata mmoja bwana. Neither do I condemn you. Hata mimi sitakuhukumu. No. Enenda. Go and sin no more. Enenda usifanye dhambi tena. This was a real story in the Bible. Hii ni hadithi ya kweli kwa Biblia. It's just not something that you read in a book. Ni kitu tunajifunza kimeandikwa kwa Biblia. This is something that really happened. Ni tukio lilitokea. You see, there's a real God out in heaven. Unajua huyo ni Mungu wa mbinguni. Everything and he loves you. Alifanya kila kitu na anakupenda. One day he became just like you and me. Siku moja akawa kama wewe na mimi. Except he led a sinless life. Na akaishi maisha bila dhambi. He led a perfect life for you. Akaishi maisha makamilifu kwa ajili yako. This is why he was the only one qualified to take the punishment for your sin and my sin. Kwa alihitimu kuchukua dhambi zako na zangu. So the Bible says that Jesus laid down his life for us. Biblia inasema Yesu akatoa maisha yake kwa ajili yetu. He took the punishment for our sins upon himself. Akachukua adhabu ama adhabu juu yetu. Some of these plays that you saw today. Baadhi ya hao walimuudhi. There's something that really happened 2,000 years ago. Kuna mambo mengi yalifanyika miaka 2,000 iliyopita. And I'd like to take your attention to the last play that you saw. Ningependa uzingatie leo kuhusu moyo wako. Because there was a man that was dressed in black, a priest, and he was very angry against Jesus. Kulikuwa mtu mmoja amejivika mavazi meusi ya kuhani. He thought he could trap Jesus. Alifikiria kwamba atamtega Yesu. So the Bible says it was because of jealousy that the leaders brought Jesus. Biblia inasema ni kwa ajili ya wivu viongozi wakamstaki Yesu. Jealousy is a very bad thing. Wivu ni kitu mbaya sana. And so the priest thought that he could trap Jesus and get Jesus arrested. Basi kuhani akafikiri atamteka Yesu ili afanye Yesu ashikwe. So Jesus was getting more followers than him. Basi Yesu alizidi kuwa na wafuasi wengi. And he was like, I know what I'm going to do. Na ikuwa sikujua ni kama nitafanya. I'm going to trap Jesus. Akasema nitamshika Yesu. And he found a woman caught in the act of adultery. Na akapata mwanamke mmoja alikuwa anafanya zina. And he decided to take her in front of the temple where Jesus was teaching. Na akaamua kumpeleka kule kwa hekalu Yesu alikuweko. And the Bible says that the Pharisee threw the woman. Na Biblia inasema mafarisayo wakamtupa yule mwanamke. The Pharisee said, teacher.
Na waandishi wakasema mwalimu, this woman was caught in the act of adultery. Huyu mwanamke amepatikana katika tendo la zina. In the very act. Katika lile tendo la ngono. Now Moses in the law commands us to stone. Na Musa katika sheria yake anamulisha mtu kama huyu apigwe mawe. But what do you say? Wewe bwana unasema nini? It may sound like a normal question. Ni kuonekana ni swali ya kawaida. But the Pharisees were trying to trap Jesus. Lakini mafarisayo walikuwa wanajaribu kumtega Yesu. See, if Jesus would have said yes, stone her. Waone kama Yesu atasema ndio mpigeni mawe. He would have been broken two of the laws. Basi angekuwa amevunja sheria mbili. In the Torah and the Bible. Katika sheria zile za Musa 15. He commanded not only the woman but also the man to be stoned to death. Na pia yule mwanamume ingekuwa pia pigwa mawe. Both parties must be stoned. Wote wawili lazima wangepigwa mawe. And here we have a problem. Lakini hapa kuna shida. Because the man wasn't there. Maana yule mwanamume hakuweko. Another law he would have broke. Sheria nyingine angevunja. Would have been the Roman law. Ingekuwa ile sheria ya Kirumi. See, the Romans took away the Jews' right to kill anyone. Unajua walumi walitoa ile sheria ya haki ya Wayahudi kuwa mtu yeyote. So if Jesus would have said yes, stoner, he would have been guilty. Basi Yesu angesema apigwe mawe angekuwa na hatia. But what if Jesus would have said no, just let her go, don't stone her. Kama Yesu angesema acha endeni msimpige mawe. He would have been guilty also. Pia angekuwa na hatia. Because the Bible commanded a woman caught in the act of adultery should be stoned to death. Maana Biblia inamuulisha mtu anayepatikana akifanya zina angepigwa mawe. So he said yes. Basi akatoa wazo. He said no. Akasema la. Ah, the Pharisee thought he had Jesus. Wafarisayo akasema sasa tumemshika. But Jesus says the one thing that he never expected. Yesu akasema jambo moja hawakutarajia. He said, "Let he who is without sin among you." Akasema wacha yule kati yenu hana dhambi. Let him be the first to cast a stone at her. Wacha awe wa kwanza kumgonga kwa mawe. One by one, the Pharisees started to drop their stones. Mmoja baada ya mwingine akaanza kuangusha mawe. The women who came who had stones dropped the stone. Yule mwanamke aliyekuwa na mawe pia wakaangusha. The Pharisees started to look around. Mafarisayo wakaanza kutazama kando. Some of them were thinking, "Oh, I just yelled at my wife last night." Wengine wakaanza kufikiri jana pia nilifanya zina. Maybe one of the Pharisees were the man that just slept with the woman. Pengine mmoja wale mafarisayo ndio alikuwa amelala na huyo mwanamke. See, all of the Pharisees knew that they sinned. Basi wa mafarisayo wakajua kwamba walikuwa wamefanya dhambi wote. And one by one. Na mmoja baada ya mwingine. The Pharisees left. Wakaanza kuondoka. And they left and they went all the way out. Na wakaenda na wakaenda wote. There was only one person left standing there, and that was Jesus and the woman. Kulikuwa mtu mmoja amebaki amesimama ni Yesu na yule mwanamke. And when you're one on one with Jesus, that is the moment of salvation. Unapokuwa wewe peke yako na Yesu, huu ndio wakati wako wa kuokoka. We have to come one on one with Jesus tonight. Lazima tupatane wewe na mwenyewe na Yesu. Knowing that only he can set you free. Unajua kwamba ni yeye peke yake anaweza kukuweka huru. Only he can forgive you. Yeye peke yake anaweza kukusamehe. Only he can sustain you. Yeye peke yake anaweza kukudumisha. Only he can give you the promise of heaven. Yeye peke kaanza kupatia ahadi ya mbinguni. It's not religion we're proclaiming. Sio dini tunayotangaza. But we are proclaiming one name above all other names. Tunatangaza jina juu ya majina yote. That the name of Jesus every knee will bow. Ya kwamba katika jina la Yesu kila ulimi utapiga. Every tongue will confess. Na kila ulimi utakiri. That Jesus Christ is Lord. Ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. The glory of the Father. Kwa utukufu wa Baba. Every tongue will confess Jesus. Kila ulimi utakiri Yesu Kristo. Confess it today. Kiri Yesu leo. Tomorrow is not promised. Kesho si hakika. But you have today. Uko na leo. See that woman with Jesus. Unaona yule mwanamke na Yesu. Jesus gave her a second chance. Yesu akakuja kwa ajili ya mara ya pili. How many will want a second chance in life? Wave your hand nice. Ungependa mkipenda kupatiwa nafasi ya pili. Inua mkono wako. Jesus to maybe put a maybe you restart your cell phone and everything restarts. Yesu akikuanzia basi mambo yako yote pia yataanza. And all of a sudden some problems that were there are now fixed. Na muda si muda mambo ndani yako inaanza kuwa mazuri. How many would want to restart on life? Ni wangapi ungependa kuanza maisha yenu upya na Yesu? Guess what, you can have that tonight. Ndio unaweza kupokea hayo maisha jioni ya leo. Jesus said to that girl, "Where are your accusers?" Yesu akamuuliza walio kustaki wako wapi? Did no one condemn you? Hakuna aliyekuhukumu? And Jesus said, Na Yesu akasema, "Neither do I condemn you."
Hata mimi sikuhukumu. See, all of the Pharisees knew that they were even guilty. All of the religious men knew that they were guilty. And only the Son of God. And he gave that woman a choice. He said, I don't condemn you. I want you to know if you're here tonight, God's not condemning you. God wants to restore you. Mungu anataka kurejesha. He wants to give you a new life. Atakupatia maisha mapya. He wants to give you a new heart. Atakupatia maisha mapya. He wants to give you a new spirit. Atakupatia roho mpya. He will cause you to follow your God. Atakufanya umfuate Mungu. He will break every chain. Atavunja kila nira. He will forgive every sin. Atasamehe kila dhambi. And he will give you the promise of heaven. Na atakupatia ahadi ya mbinguni. Jesus said, now go. Yesu akasema enenda. And sin no more to that girl. Na usifanye dhambi tena. He gave her a choice. Akampatia chaguo. What was the woman's choice? Chaguo mwanamke ilikuwa ni nini? The woman could either go and go back into her life of sin and live her lives for herself. Mwanamke angeamua arudi aendelee na maisha yake ya dhambi. Or she could turn from the way that she was living. Ama angegeukia maisha alikuwa anaishi. And say, if God loved me that much, na akaseme Mungu ananipenda sana, that he spared me from certain death, the least I can do is make my eyes fixed on him and live for him every day of my life. This is the choice that Jesus gave her. And it's the same choice that all of us are given right here and right now. You may not have this choice tomorrow. Unaweza kosa na hii nafasi kesho. But you do have the opportunity to choose it today. Lakini kuna nafasi ya kuchagua leo. Why do I say maybe not tomorrow? Kwa nini nasema pengine si kesho? Because tomorrow is not promised. Maana kesho haina uhakika. But you do have today. Lakini uko na leo. See, I'm talking about Jesus. Unaona ninaongea kuhusu Yesu. Why am I here talking about Jesus? Kwa nini niko hapa nikiongea kuhusu Yesu? Because Jesus is the only one that came from heaven to earth for you. Maana ni Yesu pekee yake alitoka mbinguni kuja hapa duniani kwa ajili yako. Jesus is the only one that led a sinless life for you. Yesu pekee yake ndiye anabadilisha maisha yako pekee yake. Jesus is the only one that was raised from the dead for you. Yesu pekee yake ndiye aliyefufuliwa kutoka kwa wafu kwa ajili yako. Jesus was the only one that shed his blood for you. Yesu pekee yake ndiye mwaga damu yake kwa ajili yako. Jesus is the only one that's alive today praying for you. Yesu peke yake ndiye aliye uhai leo na anakuombea. That's why the Bible says there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Biblia inasema hakuna jina lingine limepewa chini ya dunia ipasayo wanadamu waokoke. But at the name of Jesus. Lakini katika jina la Yesu. See, without Jesus. Unaona bila Yesu. That woman came in and she was guilty. Yule mwanamke alikuwa mwenye hatia. Oh, she was crying. Alikuwa analia. Oh, she knew she messed up. Alijua lazima angeafa. She was scared and trembling. Alikuwa na wasiwasi na kutetemeka. Coming before Jesus. Akitetemeka mbele ya Yesu. Feeling she was unworthy. Alijisikia hastahili. Feeling she was guilty. Akasikia kuna hatia. Feeling she was not worthy of forgiveness. Akajisikia hastahili kusamehewa. And Jesus saw her with eyes of grace. Na Yesu akamtazama na macho ya huruma. Jesus saw her with eyes of love. Yesu akamtazama kwa macho ya upendo. Jesus saw her with eyes of what she was created to be. Yesu akamwona kwa yale macho jinsi alivyokuwa ameumbwa awe. And God's looking to every single person here right. Na Mungu anamwangalia kila mmoja hapa. He has a future for every one of your lives. Ako na maisha mazuri kwa kila mmoja wetu hapa. Plan to prosper you, not to harm you. Mpango wa kukufanikisha na sio kukudhuru. A whole plan and future for your life. Kupatia maisha yaliyo matumaini ya milele. But as long as we live our lives for ourselves. Mradi lakini tunapoishi maisha kwa ajili yetu. We will always be caught in shame, feeling we're not worthy of God's forgiveness. Tuko katika hatia na tujue na tustahili katika msamaha wa Mungu. Or maybe you assume that you're forgiven but you're still living in sin. Ama pengine utadhania umesamehewa lakini bado unaishi kwa dhambi. I want you to know you need to be saved tonight. Nataka ujue kwamba inakupasa uokoke leo. See, that woman felt guilty and Jesus said, I do not condemn you. Unaona yule mwanamke alijisikia mwenye hatia, Yesu akasema sikuhukumu. Now there's only one person in that circumstance that never sinned once. Kuna mtu mmoja katika hiyo hali ambaye hakuwahi fanya dhambi. There's only one person that was innocent in that circumstance once. Kuna mtu mmoja ambaye hakuwa katika hali ya dhambi pale. Does anyone know who that was? Kuna mtu ambaye anajua ni nani? Ni nani hakuwa na hatia kati ya wale wote? Nani anajua?
Jesus, yes. Yesu ndio. Jesus was the only one innocent. Yesu peke yake ndiye hakuwa na hatia. So Jesus said, "He who is without sin among you." Yesu akasema basi kati yenu asiye na dhambi. Cast the first stone. Awe wa kwanza kutupa jiwe. Why wouldn't Jesus cast the first stone? Kwa nini Yesu hakutupa jiwe? I have an answer. Niko na jawabu. Because the very next week, maana wiki iliyofuatia, Jesus was going to go to a cross. Yesu ilikuwa aende msalabani. He was going to take the place of that woman. Ilikuwa achukue nafasi kwa ajili ya yule mwanamke. See, the Bible commanded that the soul who sins shall die. Unajua Biblia inaamrisha nafsi inayotenda dhambi lazima ife. The wages of sin is death. Mshahara wa dhambi ni mauti. One sin is enough to be cut off and separated God from ever. Dhambi moja inatosha kukukata na kukutenganisha na Mungu hata milele. Just one lie, we break the entire 10 commandments. Uongo mmoja tu kidogo inavunja amri zote 10. As the Bible says, if you break one commandment, you're guilty of breaking the entire law. Biblia inasema ukivunja sheria moja umevunja amri yote. See, we are guilty of breaking the law. Unaona tuko na hatia kuvunja sheria. God's punishment of being innocent or guilty. Na ni Mungu aadhibu dhambi kwa kuwa na hatia. I know I and all of us would fall guilty. Unaona hata mimi tutakuwa wenye hatia. But there's only one that kept the law for you. Lakini kuna aliyeweka sheria kwa ajili yako. He went to that cross for that woman. Alienda msalabani kwa ajili ya yule mwanamke. Bila kumhukumu. Loving her. Akimpenda. The Bible says God so loved the world. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. That he gave his only son. Atakamtoa mwanawe pekee. God so loved you. Diposa akakupenda wewe. Na wewe. And you. Na wewe. That he gave up heaven's best. Ya kwamba akatoa kilicho kizuri. You know, creating this world didn't cost God anything. Unajua kuumba dunia hii haikumgharimu Mungu chochote. He spoke and the world exists. Alinena na ikawa. He spoke and the waters divided. Ikawa na dunia ikagawanyika. But to purchase your salvation, lakini kununuliwa kwa wokovu wako, it cost God everything. Ilimgharimu Mungu kila kitu. How many of you have children? Wave your hand. Wangapi wenu hapa mko na watoto? Wazazi wangapi wako na watoto? Would you give up your own child's life for another person? Unaweza toa maisha ya mtoto wako kwa ajili ya mtu mwingine? What if that person was your enemy? Would you choose to give up your own child's life? God so loved you that he gave up heaven's best. Mungu alikupenda akatoa mwanawe wa pekee. To take the punishment for our sin and my sin upon the cross. Akatoa thawabu kwa ajili ya dhambi zetu pale msalabani. Jesus went a week later and paid for that woman's sins. Wiki iliyofuatia Yesu alienda kulipa gharama ya yule mwanamke. Today the Bible says the blood of Jesus cleanses you from all sin. Leo Biblia inasema ya kwamba damu ya Yesu Kristo inatuosha kutoka kwa dhambi zote. Everyone say all sin. Kila mtu aseme dhambi zote. There is no sin that's too big that God cannot forgive you. Hakuna dhambi kubwa ambayo Mungu hawezi kukusamehe. He forgave a man that murdered an Egyptian. Alisamehe mtu aliyeua Mmisri. And used him to deliver an entire nation. Na akamtumia kukomboa taifa zima. His name was Moses. Jina lake ni Musa. He used the man that committed adultery. Alitumia mtu aliyefanya zina usharati. And killed the woman's husband. Na akaua mume wa yule mwanamke. To write the Psalms. Na kumuua. His name was David. Jina lake ni Daudi. He used the prostitute. Alitumia kahaba. To hide Hebrew spies. Kuficha majasusi wa Kiyahudi. And now she's in the very lineage of Jesus. Na sasa akawa katika uzao wa Yesu Kristo. Her name is Rahab. Jina lake ni Rahab. He uses a man who is taking Christians and consenting to stone them to death. Alitumia alibadilisha mtu aliyekuwa na udhi wa Kristo na kuwaua. He was arresting Christians and he was going to kill them. Alikuwa anawashika na kwenda kuwaua. And yet God showed up on the road to Damascus. Na bado Mungu akamwonyesha upendo wake akienda Damascus. And Paul met Jesus. Na Paulo akakutana na Yesu. It doesn't matter what past you come from. Haijalishi umetoka wapi. See, the Bible is clear that he uses people with very bad pasts. Unajua Biblia ni wazi wazi, Mungu anatumia watu ambao wako na maisha mabaya. But there's one thing that is constant between all of them. Lakini kuna kitu cha kuzingatia katika hizi haya mambo yote. All of them sometime in life realize their need of the Lord.
kila moja kulifika mahali wakatambua kwamba wanamhitaji Bwana. All of them chose to turn from the way they were living and turn their lives for God. Wote wakaamua kubadilisha maisha yao, wakapenda maisha yao kwa Mungu. And now those are the very men and women that we read about the Bible for the rest of eternity. Na sasa hao ndio watu tunaosoma kwa Biblia, tutasoma hata milele. Men and women who screwed up, who messed up in life. Wame na wake walioharibu maisha yao. Were absolute failures in the eyes of men. Waliokuwa wameshindwa maishani mwao mbele ya watu. But they turned their all to God. Lakini wakageukia yote kwa Mungu. And God anointed them time and time again. Na Mungu akawatia mafuta tena na